na kwetu sisi kwa upande wa vinywaji si hasara, kwa sababu tumetoa stock kwenye biashara, tunairudisha kwenye biashara. Kwenye biashara unakubali yote, unaweza kupata hasara au faida, yote ni mema. Bunge Marathon imekamilika hapa katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma nchini Tanzania. Ni sahihi kwamba imekamilika kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Lakini je, vipi kwa wafanya biashara ambao walikuwa wakifanya biashara zao hapa katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma? Hilo ndilo swali ambalo ninakwenda kuwauliza wachache niliopata nafasi ya kuzungumza nao. Kwa jina naitwa Miso Pasco, ni manager au msimamizi msaidizi wa Glorious Garden. Ni fursa mimi kuwepo hapa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku imeisha salama. Kwa changamoto ambazo tumepata hapa, ni idadi ya watu ilikuwa ni kubwa, na vyakula tumeuza kwa kiasi chake. Tumechukulia kama ni sehemu ya changamoto hiyo, kwa sababu wengi sisi tunadhani wameenda kula nje au wameenda kula wapi, imetokea changamoto kidogo hiyo, lakini tunaichukulia sehemu ya sababu ni mara yetu ya kwanza pia kushiriki maadhimisho. Kiukweli tulikuwa tunategemea labda pakubwa zaidi, lakini malengo hayajafikia. Lakini hivyo kwenye biashara unakubali yote, unaweza kupata hasara au faida, yote ni mema. Kiukweli inakuwa ni changamoto, yaani ikitokea kama leo tusipobahatika kuuza, inakuwa tena ni hasara. Ni hasara ambayo kama hasara nyingine tu katika biashara, lakini ndio imeshatokea, hatuna namna. Hivyo kiukweli sikutarajia kama nitabakiza mzigo, na bahati mbaya nimebakiza, lakini sikutarajia hivyo kwa kweli. Kitu kama hii kiukweli tunaweza tukapata fursa nyingine kama hii, usishangae tukaweka mzigo mdogo kwa kuhofia kubaki tena na mzigo kama huu. Lakini hivyo imeshatokea, lakini ni funzo pia kwetu. Mimi naitwa Yvonne Mose, nafanya kazi Sasanodi. Sisi kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye hili bonanza, lakini kwa upande mwingine kutokana na bonanza nyingine nazoona kidogo, hii ilikuwa kidogo haiko vizuri sana, watu walikuwa sio wengi kama nyingine tunazoea. Alafu pia pili, sisi sehemu wametupa sehemu ni ndogo, kwa sababu tumepata wateja wengi, lakini sehemu zimekuwa ni ndogo. Kwa tunaomba kama wakija, yaani tukiwa na bonanza lingine, watupe nafasi ambazo zitatosha kufanya biashara zetu, kwa sababu tungekuwa na biashara, tungekuwa na sehemu kubwa, wateja wengi tungewapata. Wengi sana wameondoka kwa sababu wamekosa sehemu ya kukaa. Tunaona mnarudisha vyakula. Kwa nini? Tunarudisha vyakula kwa sababu si muda umeisha na nani imeshafungwa, kwa hiyo lazima turudishe hivyo vitu. Mategemeo yenu yalikuwa ni haya? Sio haya. Tulikuwa tunategemea kupata zaidi ya hapa, na tulikuwa tutegemea kwamba tutarudisha vinywaji. Watu wa vinywaji hawana shida. Nyinyi ambao mnarudisha vyakula mmepeleka wapi sasa? Vyakula vyetu ni fresh, sisi tuna restaurant. Kwa hiyo tunarudisha, tunaenda kuuza tena kwa watu wengine wa mchana. Yaani kwenye hilo hatujapata hasara, kwa sababu tunapeleka ofisini kwetu, tena tutaendelea kuuza labda mpaka usiku vitakuwa vimeisha. Naitwa Albina Chasi. Tunamiliki Glorious Garden. Tuliambiwa washiriki ni wengi, japo hatujui idadi kama ilifika ile. Tukaona tulete stock kubwa ili tusije tukalete watu down, tukaleta stock kubwa. Lakini sisi tunashukuru, tumeuza kiasi, sio mbaya. Na kwetu sisi kwa upande wa vinywaji si hasara, kwa sababu tumetoa stock kwenye biashara, tunairudisha kwenye biashara. Hatusemi kwamba leo hawajafanya vizuri, wamefanya vizuri, na tunashauri waboreshe zaidi next time, ushiriki uwe mkubwa. Kulinganisha na last year wameimprove. Ni mzuri, sio mbaya. Lakini pia wenyewe wataangalia sehemu kuna mapungufu nini, waboreshe zaidi. Tumeuza kiasi. Kama nilivyosema mwanzoni, aim yetu kubwa ilikuwa ni kutangaza. Kwa hiyo sioni kama ni hasara, kwa sababu kitu kinarudi store, kinarudi kwenye counter, kinaendelea kufanya biashara leo jioni. Labda mtu wa chakula I don't know, siwezi kuwasemea wala walikuwa wamejiandaa vile, lakini kwangu mimi sijaona ni tatizo, ila tu haikuwa mbaya, ila next time iwe zaidi, sababu mwaka huu ameimprove kulingana na mwaka jana. Kwa hiyo tunaamini na mwaka ujao pia watafanya vizuri zaidi. Kukamilika kwa marathoni hii ni mwanzo wa maandalizi ya marathoni nyingine zinazokuja. Lakini je,
ni jambo gani muhimu ambalo waandaaji pamoja na wafanya biashara wana la kujifunza kutokana na marathoni hii? Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.